bilioni ingine 10 kupatia wabunge watengeneze basari, watoto waende shule, waende wasome. Lakini hawa watoto wote, tuko na vijana wengi hata katika hii mkutano, vijana hawa wote hawa wamesoma, wako na stakabadhi za masomo, lakini ajira ni shida. Ni kweli ama si kweli? So inabidi sisi wote tulio viongozi katika Kenya, kama wewe ni kiongozi wa mahakama, kama wewe ni kiongozi wa bunge, kama wewe ni kiongozi wa executive, lazima sisi wote tujiulize, hawa vijana mamilioni watapata ajira kwa njia gani? Tunawapangia kwa njia gani? Tumepanga mambo ya housing kama hatua ya kwanza. Kesho mi naanzisha hapa wasingishu nyumba 10,000 ya kwanza ya kujenga, ndio vijana hawa wapate ajira. Na ninapanga hivyo Kenya mzima. Mpango yetu ni kwamba hawa vijana, mpaka wafike vijana 1,000,000 wanaofanya kazi katika housing program, na vijana wa aina yote, wale architects, quantity surveyors, engineers, plumbers, technicians, electricians, masons, carpenters, na wengine wengi, hata watu ya mkono huko katikati. Tunataka kila Mkenya apate nafasi ya kujisimamia na apate mapato, ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto ya gharama ya maisha kwa wananchi wengi kupata mapato. Itakuwa ni makosa makubwa kwamba sisi ambao kwa bahati, sio kwa sababu sisi ni bora kuliko wale wengine, sisi ambao tuko na bahati ya kuwa na kazi, unafanya kazi katika executive, wewe ni mfanyikazi wa serikali, unafanya kazi katika mahakama, unafanya kazi independent institutions, unafanya kazi bunge, alafu wewe unahujumu ile mpango ya kupatia hawa vijana wengi nafasi ya ajira, pia na wao wapate mapato kama vile wewe unapata. Sio ni makosa makubwa sana? Niwaulize jamini, sisi ambao tuko na kazi, munasema ya kwamba tunaenda tunalete ukarabati, unataka kukwamisha housing, unataka kukwamisha mpango hii kwa sababu wewe uko na kazi. Wewe hujui uchungu wa hawa vijana ambao hawana kazi. Ndio nimesema ya kwamba mimi nitasimama kidete kuhakikisha ya kwamba tunapanua nafasi ya ajira kwa Wakenya wengi, hasa vijana wetu wa taifa la Kenya. Na watu wachache ambao tayari wako na kazi, tayari wako na mapato, ambao hawaelewi matatizo ya hawa vijana mamilioni, hawana nafasi ya kufanya kazi, hawana ajira, kwa kiburi mingi munaenda kotini, munaenda kusema simamisha hii, simamisha hii, simamisha hii. Wewe tayari uko na mshahara, wewe uko na kazi, unaenda kuzuia hawa ambao hawana kazi. Wewe unatumia ile pesa ambayo unalipwa mshahara, unaenda kutafuta wakili, unamlipa, unaenda kotini, unaongana. Hawa ambao hawana kazi ya kulipa wakili, hawana pesa ya kuongana kotini, hawa watu mambo yao itakuwa wapi? Ndio nimesema mimi nitasimama na hawa ambao hawana pesa ya kulipana kotini, ambao hawana pesa ya kutafuta mawakili. I am going to be their advocate, na Mungu atatusaidia mpaka hawa vijana wapate kazi. Tunaelewana? Ama hapa kwenu hawa watu wote wako na kazi? Wangapi hapa wako na kazi? Weka mkono juu. Ile mtu yuko na kazi, yuko na mshahara. Yuko watu ngapi hapa? Watu ambao hawana kazi hapa ni nione kwa mkono. Sasa hii dunia yote. Sasa mimi nataka niwaulize. Ati mnataka mimi ninyamaze?
ati watu wachache waende kotini wapinge ile mpango tuko naye ya kusaidia at least